Mambo vipi Tanzania? Nabii Meja hapa. Tuongee kidogo kimpira, tuongee kishabiki. Kwa kilichotokea weekend hii kwa maana ya timu hizi kubwa mbili ya Dar es Salaam Young African pamoja na Simba Sports Club. Tukianza na timu ya Yanga ambayo ndio timu ambayo mimi nashabikia. Ni kwamba tumepoteza mchezo katika hali ambayo imeleta huzuni, imeleta simanzi kwa mashabiki. Watu wameumia sana, lakini ukweli ni kwamba katika mchezo wa mpira wa miguu matokeo ya kufungwa, kutoa sare na kushinda ni ya kawaida. Sijaumia katika engo hiyo, lakini nimeumia katika engo ya baadhi ya mashabiki ambao wanapenda kushinikiza vitu ambavyo baadaye vinatuletea hasara kwenye timu. Kwa mfano kama shinikizo la kumtoa kocha mpaka kocha ameondoka. Kwenye afya ya mpira si jambo jema sana kwa sababu kocha huyu amekuwa na timu kwenye pre-season, ndio anaanza kuadapti yani kwa kutengeneza mfumo katika timu. Ningekuwa binafsi napata nafasi ya kushauri, pengine ningeshauri kocha angeendelea na majukumu yake kwa sababu ni kocha ambaye ukiangalia profile lake, ukiangalia viti vyake anaonekana ni kocha ambaye mwenye uwezo, lakini kuondoka kwake na uheshimu uongozi, pengine kuna jambo ameliona tofauti na hivyo, lakini kama wamefanya maamuzi kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki, hiyo haijakaa vizuri. Lakini kama kuna vitu vya kiufundi wameviona kwamba pengine kocha hajakidhi viwango, niko nao sambamba. Lakini kama wamefanya maamuzi kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki, hiyo haijakaa vizuri kwa sababu kuna siku mashabiki watakuja watatoa kauli ambazo nyingine tofauti, kwa sababu ukiwalea mashabiki katika mtindo kama unamlea mtoto mdogo, kwa wakati mwingine kuna madhara sana. Ni kweli tumepoteza mechi, lakini ukiangalia ile mechi namna tulivyocheza, tulitengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kupata goli. Kumtem kocha moja kwa moja kwamba ndio alisababisha, mimi kwa namna, kwa jicho langu la namna ambavyo naangalia mpira, bado naona sio sahihi sana. Lakini wachezaji nao wanatakiwa wajue kwamba hii ni timu kubwa, ni timu ambayo ina mashabiki wengi sana kuanzia Tanzania na nje ya nchi. Kwa hiyo kuna wakati wanapobeba bendera ya Yanga wanatakiwa wajue kwamba wana majukumu gani mbele yao. Kwa namna ambavyo watu wanashabikia mpira kwa Tanzania, sisi hivi vyetu vya Simba na Yanga zimekuwa kama dini hivi. Yaani mtu anaweza akashangilia mpira au akaangalia mpira ana emotion kali sana. Kwa hiyo matokeo kama yale kuna watu yamewaliza sana, kuna watu wengine wamepoteza fahamu, wengine matumbo ya nini yamewapata kwa sababu ya machungu na huzuni ambazo wamezipata kuhusu timu yao kupoteza mchezo. Na ukiangalia timu ambayo tumecheza nayo kwenye viwango vya ubora tunawazidi sana, tunawazidi mbali. Pengine mashabiki wa Yanga tulitegemea tungeweza kushinda kwa ushindi mnene sana, lakini matokeo hayakuwa rafiki upande wetu. Yote kwa yote tumepoteza mechi, tujipange kwa mechi nyingine. Tuache kulaumiana, tuache kutafuta mchawi. Ni kwamba mpira umeamua vile. Mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili sana, na umetukatili pale Malawi dhidi ya Silver Strikers. Wametufunga goli moja. Tunakuja kwenye mechi nyingine ambayo tutacheza tarehe 25 Benjamin William Mkapa. Naamini timu yetu iko bora kwa maana ya wachezaji. Wakitoa kwa maana ya 100% ya kila mchezaji akaamua kuvuja jasho, akaamua kusema tunapambana kwa ajili ya kuitetea klabu yetu pendwa ya Dar es Salaam Young African, tutafika kwenye nchi ya ahadi. Lakini sasa hivi tunaenda pasipokuwa na kocha mkuu. Kwa hiyo naamini wachezaji hilo wanalitambua na watapambana kwa jasho na damu kwa ajili ya kutufikisha kwenye hatua inayofuata, kwa sababu lengo ni kufika hatua za makundi na pengine robo finali na nusu finali. Naamini kwenye wachezaji wetu wakiamua kutoa yani kwa kujitoa kwa 100%, tunaweza kufika kwenye nchi ya ahadi. Ukweli usiopinge kwamba wachezaji kwenye mechi ile, mimi binafsi hawakunifurahisha kwa sababu walikuwa wamecheza chini ya kiwango. Tulipata nafasi nyingi sana na tuna hilo tatizo. Yanga tuna tatizo hilo sasa hivi. Tunatengeneza nafasi nyingi sana. Pengine striker anataka apate nafasi mpaka 10, 15 kwenye mechi. Huku tunapoelekea tunaelekea kwenye hatua ngumu ambayo kupata nafasi 2 au 3 kwenye mechi ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ma striker and Boyeli na pamoja na Dube wanatakiwa wabadilike katika eneo lile la umaliziaji, kwa sababu sio kila mechi utapata nafasi 3 au 4 ili uweze kucreate goli. Tumepata nafasi zile, ukiangalia Boyeli amepata nafasi ile, ukiangalia angeweza kushinda. Na mwishoni wa mchezo unaelekea, Pacome Zouzoua alipata nafasi, angemaliza ile pengine
hiki tunachokizungumza sasa hivi kisingekuepo na tungeendelea kuwa na kocha wetu. Madhara ambayo tutaenda kuyapata endapo tutakuwa na tabia ya kuona kila kocha anayekuja hafai na tukaendelea kuwa tunawatoa wa makocha, tunashindwa kupata ile cream yenyewe, tunashindwa kupata timu yetu ambayo tumeizoea ikicheza. Ni kweli Yanga tulikuwa tuchezi vizuri kwenye baada ya ukocha kuja, lakini mimi nilichokiamini ni kwamba kocha amekuja kwa ajili ya kutengeneza mfumo, na ukiangalia vyeti na namna ambavyo kocha ana ufundishaji wake, inaonekana ni kocha ambaye ana mifumo yake tofauti, kwa sababu ukiangalia kwenye mifumo ambayo anapenda sana kucheza ni 4-3-3, ambayo pia kutengeneza mfumo mpya kwenye timu mpya pia inachukua muda. Tungemvumilia kocha, lakini kwa sababu uongozi ushafanya maamuzi hayo, basi tumekubali kwamba kocha hayupo, tunatafuta kocha mwingine ambaye aje, kocha ambaye wa viwango. Kwa Yanga tulipofikia hapa, tunatakiwa tuwe na kocha ambaye ana viwango kama Azam FC, timu ndogo lakini na kocha kama Florent Ibenge. Sisi Yanga tunatakiwa tuwe na kocha ambaye anamzidi Florent Ibenge ili tuweze kufika kwenye nchi ya hadi. Naamini viongozi wanasikia hiki kilio cha mashabiki, wanahitaji kocha ambaye ana viwango, na turudishie ule mpira wetu wa Yanga tuliozoea wa kampa tena, wa gusa achia twende kwao. Yote kwa yote, Young Africa ndo timu yangu naipenda, na mashabiki tusupport timu yetu panapo tarehe 25 mwezi huu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, tukajazane kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuanikiza, ili wachezaji waone wanadeni dhidi yetu. Yani wachezaji wakituona tumejaa kwa wingi sana kwenye uwanja, wataamini kwamba wanadeni. Na kuna wakati tukipata nafasi ya kuzungumza ukweli, tuzungumze tu, kwa sababu hii kuleana wakati mwingine inakuwa ileti picha nzuri. Kama unaona wachezaji wanacheza chini ya kiwango, tunapaza sauti kuwaambia wachezaji ili kuweza kuwa pamoja, lakini kusifia wakati mwingine kila wakati, hata kama mchezaji anakuwa yuko chini, inakuwa haijengi. Kwa hiyo yote kwa yote, mashabiki wenzangu wa Dar es Salaam Young Africa, kwa pamoja tushiriki, kwa maana tuje kwenye uwanja tarehe 25 uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuipa support timu yetu. Hii ndio timu yetu, kwa sababu hatuwezi tunamwachia nani sasa? Hatuwezi kumwachia mtu yeyote. Timu tunaipenda, tuisupport, kwa maana kuja uwanjani. Wenzetu wa Simba wanatucheka sana, wanasema inapokuja swala la sisi kujaa kwenye uwanja hatujai. Kwa hoteli tukaonyesha kwamba tunaweza kujaa, ili tuweze kuweka historia kwamba tulifungwa moja, hapa tuje tushinde, tuweze kuelekea kwenye hatua nyingine inayofuata. Wenzetu Simba wamefanya vizuri away, hapa wamebakiza kitu kidogo tu, lakini mpira una matokeo ya kikatili. Wakiboteka nao inaweza likawakuta jambo, lakini kwa timu yangu ya Dar es Salaam Young Africa, ninachosi tu viongozi watulie sasa hivi, wasiende na pressure ya mashabiki. Naamini kwenye wao, kwa sababu walipomleta Romain Folz walikuwa wanaamini kwamba ni kocha ambaye ana viwango, ana vigezo, na wamemtoa kwa sababu ambazo wao wenyewe wanazifahamu kwa nini wamemtoa. Kwa hiyo naamini sasa hivi wapo kwenye kutafuta kocha mwenye viwango sawa sawa na timu ya Yanga. Tulipofikia hapa sisi sio masuala kuingia group stage. Sasa hivi ni robo finali, nusu finali mpaka finali. Yanga ni timu kubwa, ni taasisi kubwa sana. Kwa hiyo naamini kwenye uongozi, naamini kwenye wachezaji. Siku hiyo hawakuwa na siku nzuri kazini, lakini wanatakiwa waonyeshe kwenye mechi hii kwamba wao ni nani. Ukimwangalia Pacome Zouzoua, ukimwangalia Max Zengeri, ukiangalia wachezaji wote wa Yanga ni wachezaji wakubwa, profile la mmoja, huwezi kuwalinganisha na Silver Strikers. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri na tutashinda. Tuje tuwafute machozi mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africa tarehe 25. Ni hayo tu, mashabiki tuwe pamoja. Viingilio vishatangazwa, tuisupport timu yetu kwa ajili ya kufika, yani kwa maana ya kuvuka hatua hii na kwenda hatua nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Nabii Meja, shabiki la maajabu, shabiki la miujiza, mwenyekiti wa tawi la Tanzania Yanga Influencers inalopatikana pale Msimbazi Center. Karibuni sana kwenye tawi letu. Tawi linahusiana na mashabiki wote duniani kote, maana Tanzania Yanga Influencers ni jina tu, lakini shabiki kutoka eneo lolote unaweza kuja kujiunga kwa ajili ya kusupport klabu yetu pendwa ya Dar es Salaam Young Africa. Asante sana. Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.